Unaenda kuwatch ile timu. Unaenda wapi? Sinaenda kuwatch ile mpira. Unajua timu yetu ndio inacheza. Timu yenu gani? Arsenal si ilicheza jana? Siko nasema Arsenal. Hii timu yetu ya Maguga versus nini? Ochan. Watu wa Maguga si walichukuliwa hapa Palace asubuhi na lori. Siko nasema. Siko nasema. Lilian. Unaenda kuona Lilian, si amekupigia simu saa hii? Chukua. Lilian gani unasema? Chukua. Unajua kuna vitu zingine. Najua unaenda kuona Lilian na mnakutananga kwa nyumba ya Omari kila siku. Chai. Wacha nikuwekee hata kwa fuchi. Unajua kuna vitu zingine hata kama unafanya. Lilian gani sasa wewe unasema? Na hii shika. Hii ni Anansi. Nansi najua mtaonana na yeye leo. Nitakuwekea hii uende nayo kesho. Na urudi before saa moja. There is Godo. Ama utalala huko. Yesu. Nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. Yesu. Nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. No.